This is from the 5C. We start with A from the polling station. We come to B, population. And finally, the certificate is the C series. Certificate of elected member of National Assembly. The constituency returning officer hereby declares that David Pkosing of ID number 132-59-151 has been duly elected as the member of the National Assembly for Pokot South constituency in the election held on the 29th day of August 2022. And the constituency returning officer Anthony Kimani, I've appended my signature dated the 30th day of August 2022. And I've affixed an IBC that was the stamp. Congratulations, Mr. Stewart. You are a certificate. You are not duly elected. You are no longer a candidate. Now you are a Mr. Stewart. You are a congratulations. To begin, my coffee. I thank you, Mr. Stewart. God bless you. I thank you for waking up my God bless Kenya, God bless for God, God bless for God. Sawa, address kidogo. Hii ni ya Mungu. Hii ni ya Pokosa. Nashukuru watu ya kama watasema ya Pokosa sana. Sana for being very resilient. Hii uchaguzi ilichukua muda na barabara nyingine ambayo haijawahi kufanyika katika kaunti hii tangu Mungu aumbe ulimwengu. Lakini nashukuru sana kwa wapiga kura wa Pokosa kwa kusimama na mimi na Mungu. Kaya ndio shukrani sana. Hii ni resilience, nguvu na usimamizi bora ya wapiga kura wa Pokot. Mimi nashukuru sana. Bwana Aro, niliomba CV kwa sababu hii ushindi si yangu, ushindi ni ya Pokot. Na hawangekuwa hapa usiku jana, wewe na maliza saa 9 ya usiku hawangekuwa hapa. So kaniambia hapana, tungana tuangaliza tungetetu live. Peupepeudo, mchana mchana. Ndiyo sasa tunakuja sahihi na nashukuru wewe na timu yako yote na security team. This is I think one of the most organized elections in Kenya. And those people in Nairobi should take a candidate, submit from you, should not from your organized elections. So ningependa kushukuru sana. Are you pastor? So what I want to say to the nation is this.